y x w v t s r q p o n m r j k j I H G F E D C B A. Tarehe 3 Septemba 2007 kulikuwa siku gani? Tarehe 3 Septemba 2007. Yeah. Na tarehe 20 mwezi wa April 2010. April ni wa 5? Wa 4. Wa 4? Eh. Yeah. Kulikuwa kwa Tuesday. Vikundi vya jioni. Anakuwaga. Wakiuliza tarehe fulani wakati watakutana wakifanya nini, yeye ndio wa kwanza kusema. Hawaangalii hata kalenda. Atawaambia ni siku fulani ndio tutakutana. Ama ni tarehe hiyo itakuwa ni siku fulani. Kwa hivyo hiyo rekodi naye. Amejaribu kwa kuingi kwenda kuwauliza ama kuwaonyesha ya kwamba ana kipawa hicho. Sija anakwendaga na anaitwa huku show, anakwenda wanazungumza huku, sijui watu gani wanazungumzaga naye, lakini yeye mwenyewe ndio kujipeleka, sio hatumpeleki. Anakwenda kujitafutia msaada ili anaweza kufaidika, pia akitafuta pamoja na usaidizi wa watoto wake. Kijana bibi yake alikufa, alibacha watoto 6. Sasa yeye tunasaidiana na yeye, ingawa sana sana sisi tukiwa wazazi wake ndio tunasaidia kusomesha watoto, lakini sasa sisi tumezeeka nguvu ya kuweza kuwasomesha. So ikiwa kuna njia yoyote ambayo anaweza kusaidiwa aweze kusomesha watoto aweze kujifaidi, hapo ndio mimi naweza kusungumza kwa upande wetu.